Nimeacha mgonjwa. Una kiroga za kutoa watu sindano. Wewe basole ndio umekamata mtu na msumbua basole nyei. Unatumaliza sisi ugali mtu unaongea basole nyei. Uage na akili mda mwingine bwana. Wewe basole kumwambia mtu hii. Sasa watoto. Ndio watoto umkamate mtu. Basi sasa watoto hii. Ah. Mna wengine wewe unatumia akili.